Naam, karibu katika studio zetu hii leo. Hapa ni So TV, your fastest growing online TV channel station. Na tupo tukujuze, tukujulishe na tukuelimishe. Na katika ile harakati ya kukuelimisha msikilizaji wetu ni kwamba hii wiki kuanzia leo Jumatatu hadi Ijumaa ambao ni Friday inaokuja, tutakuwa tunaangazia story moja ambao limekuwa likigonga vichwa vya habari. Kuna kanisa ambalo linaitwa St. Paul's Catholic Church Ndumbuli, ambao ni kanisa limejichukulia sifa tofauti tofauti katika masikio ya wengi ambao wameweza kusikia hii kanisa. Kwa sababu hii tukaona ni vizuri tuiangazie na tuweze kujua habari kuhusu ili kanisa. Ni kanisa ambalo lilianza chini ya Roman Catholic Church, lakini kufikia sasa kumekuwa na tofauti na likaweza kujitenga kama kanisa. Na katika hii harakati ya kuweza kutaka kujua mengi kuhusu hii kanisa, tuliweza kumtembelea padri ama mchungaji mkuu katika hii kanisa ambaye ni Father Fidelis Nyile, ili aweze kutujuza habari yake, alianzia vipi, ni tofauti zipi ziliingia na akaweza kujitenga, na pengine kwa sasa anaonekana kuwa kanisa hili liko katika limetoka kutoka Roman Catholic Church na ikakuwa katika Charismatic Catholic Church. Kuna mengi ambayo yamesemwa na ni safari yake ambayo tungependa kuiangazia, tuone ni vipi alianzia wapi na story hii imekuwa vipi. Kwa hivyo ningependa tumkaribisha katika studio zetu leo ili aweze kutujuza. Ni makala ambayo tunakuletea kuanzia hii leo tatu hadi Ijumaa, ili kupata ufafanuzi mwafaka wa hii habari yake. Karibu. Majina yangu ni Father Fidelis Nyile, mwanzilishi wa kituo cha maombi ya uponyaji na utakaso cha St. Paul's Ndumbuli, ambayo iko katika kata ndogo ya Mwala, Mwala sub-county, Machakos County, nchini Kenya. Nachukua nafasi kuweza kusema machache kuhusu kituo hiki na kuhusu kazi yangu mimi kama padri wa kituo hiki. Mimi ni padri ambaye amesomea na amesoma masomo yote na akahitimu. Nilipatizwa na kufunguliwa sakramenti ya kwanza ya komunio mnamo mwaka 1985, na nikaweza kulewa na nikakuwa katika kanisa hili la Kikatoliki. Na ni kama mtu ambaye anakuwa, niliingia katika vikundi vingi vya kanisa. Kikundi cha Legion of Mary nimekuwa mshiriki pale, na nilikuwa mwimbaji katika kwaya, na nikaendelea, nikamaliza masomo yangu ya sekondari mnamo mwaka wa 1997. Nilianza safari ya kuwa padri. Nilifanya interview na nikachukuliwa kama msanalist katika jimbo la Machakos, na nikatumwa katika seminari kuu ya Kristo Mfalme Nyeri. Mwaka wa 1998 masomo nilianza, na nikamaliza masomo ya filosofia mwaka wa 2000. Baada ya hayo, mwaka wa 2005 ndio nilihitimu, nikamaliza masomo yangu ya filosofia na theolojia. Na nilipomaliza masomo ya theolojia nilitumwa, na kabla ya kumaliza masomo mwaka wa 2003 nilikuwa nimetumwa katika kazi ya kiutume, nilitumwa katika parokia ya Ekalakala. Mwaka wa 2003 nilifanya kazi na padri ambaye sasa hivi Mungu ashampumzisha, alikuwa anaitwa Father Deus Mutuku. Nilifanya kazi na yeye huko kwa mwaka mzima, tukasaidia watu wengi
na nikiwa Ikalakala tutakasa mboma nyingi na watu wengi. Mnamo mwaka wa 2006 baada ya kuhitimu seminari, nilitumwa kazi ya kiutume upande wa ndivini. Ndivini nilifanya kazi kwa miezi sita. Baada ya miezi sita, nikawa Machakos Pastoral Center kwa muda wa miezi mitatu. Mwezi wa 8 tarehe 22 ndipo nilihamishwa na nikatumwa Mbooni. Nimekafanya kazi Mbooni kutoka mwaka huo mpaka mwaka wa 2008. Mwaka huo kazi ikawa inaendelea vizuri na nilikuwa nafanya kazi chini ya na mapadri wale ambao nilikuwa nimetumwa kwao. Kwa hiyo sikuwa nafanya kazi peke yangu, nilikuwa nafanya kazi na mapadri nikiwa chini yao na kazi ikawa inaendelea. Lakini mwaka wa 2008 mwezi wa 2 ndio nilipata ujumbe ya kwamba nitajika katika ofisi ya Askofu Machakos. Nilipoenda kwa ofisi, nakumbuka nilienda pale, nilipofika wakati wa kuingia kwa ofisi, nilikuwa na vocation director alikuwa pale na akapewa barua na nipatie. Barua ile ambayo nilipewa ilikuwa inasema, kwa sababu nimekuwa kwa kazi nikifanya vizuri, barua ilikuwa inasema I was outshining in the ministry and for that reason I should be discontinued from formation to priesthood. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, jambo moja ambalo nakumbuka niliuliza ni kwa nini na kati ya vizui ambavyo ni vya upandirisho, hakuna kizui ambacho ni cha ordination, hakuna kizui ambacho ni cha outshining. Lakini niliambiwa hakuna kizui ambacho ni cha aina hiyo. Lakini kwa sababu ya mapadri wamengawanika, kuna ambao wanasema kazi ni nzuri na kuna wengine ambao wanadharau na kukataa hiyo kazi. Hakuna vile na utaweza kuendelea. Kwa hivyo niliondolewa katika wale ambao walikuwa watawazwe mwaka huo. Baada ya wiki mbili baada ya kupewa hiyo barua, wenzangu waliweza kupandirishwa na wakawa mapadri mwaka huo. Naam, ni safari yake Father Fidelis Nyile katika huduma yake ya kuhubiri neno la Mungu ambalo amekuwa akitusimulia ni vipi alianza, vipi alipata mafunzo yake katika ya useminari na kufikia sasa ni kwamba tumeweza kujua mengi ambayo yaliendelea, na kesho tutakuwa tunaangazia ni vipi aliweza kutoka katika the main Catholic Church na kuanzisha kanisa hili la St. Paul's Ndumbuli. Ni safari yake tu ataweza kutueleza na kutujuza ni vipi hii safari imekuwa, kwa sababu kuna wengi ambao wameweza kusimulia mengi kumhusu, wengine wakiweza hata kumsema mengi ambao yamekuwa tu yakisema kwamba hata pengine yeye si mtu wa Mungu vile. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tutapenda kusikia, na tunaendelea na hii habari ili tupate kujua safari yake, vipi kulikuwa na vipi kumekuwa. Kutaka kupata hizi na mingi, bonyeza subscribe our channel station So TV ndipo uweze kupata haya na mengi ambayo tutakuwa tukikuandalia.